nimesha kuwa na mwanaume afu simjui jina lake. Na miezi kwa sababu gani? Si sina kabla kumuuliza kama jina lake. Mimi nataka nimtafute cheti cha kuzaliwa. Mimi namuita mai mpaka tuje kuachana. Alivonetia shit. Na mimi kama kwanza ningekuwa nakupenda ningekujua jina lako. Mpaka leo sijui naitwa nani wewe. Unijui na mbona ndo maana yake.